wakati munapeana ili sacrament, munasemanga ati ni wakatoreki peke yao watapokea. Nauliza, you reform, mupatie sasa kila mtu kwa sababu ni mwili wa Kristo. Na Kristo ni wa sisi zote. It is a request. Ukisema hapana, nitajukete wako ukiwe na ikulia hiliyo na dokohe, unaidhino tuigua kake hamono, ilia mokule ya dhakara meni, tumwerole ile, tuka kiulia, unaidhio hede wege mwge na reformation, nigeza unaidhio tule yage. Niguwa father na aine kukwa dekila yuwa brother, tiga mauduma inke. So, I'm saying, father inajua nisiposema hapa, nitasemea wapi. Nipi? I take charge now. Achini. I take charge. Nani haja ogea? Ni governor. Na huyu mwingine. So nani ataanza? Nataka nani aanze? Tafokoka. Father, mimi naomba msamaha juu yetu sisi watu ya siasa. Kwa sababu saa ingine tunapoteza njia kabisa. Na nidaho ya mohera ni odo wa maudu marea ndiro na matego thiwega. Nede mudhuri wera inioyo na utinathi wega no wega nede yukubage itetodo. Na nidati gadero haha, you know, mimi nikipasirika na semanga street. Diso aji rati ugo damu weko na kenua kajiko togo. I had it. So nimesema kutoka kiu aji kafato na nogu kagu weko. So,